Hamjambo ndugu watazamaji, ni siku nyingine nzuri ambapo tunakutana katika kipindi kizuri cha afya yako. Kwa jina naitwa Tabibu Mwanahanja kutoka Nuni Ape Herbalist Clinic, kliniki ambayo iko jijini Dar es Salaam, eneo la Ukonga Madafu, mkabala na kanisa la KKKT. Siku ya leo tutaangalia somo au tatizo la uzazi upande wa wanawake na wanaume. Lakini kabla ya kuingia kwenye somo letu, ni vema nikaanza na wapi tunapatikana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia nitaje mawasiliano ambayo mnaweza kuyatumia ili kuweza kuwasiliana nasi. Mkutanoni yapi yanapatikana pia jijini Arusha, eneo la Tengeru, karibu kabisa na wilaya ya Arumeru. Lakini pia Dr. Noni Ape anapatikana pale jijini Mwanza, eneo la Kisesa. Unaweza kumpata pia Dr. Noni Ape pale Zanzibar, Unguja, eneo la Mwembeladu, mkabala na Radio Azana. Lakini pia unaweza kumpata jijini Tanga, eneo la Mwakizani. Na unaweza kumpata pia siku ya Ijumaa kila wiki pale mjini Moshi. Kwa mawasiliano, piga namba zifuatazo. Nambari yetu ya kwanza ni 0713 085 736. Nambari yetu ya pili ni 0767 65 13 72. Nambari nyingine ni 0784 65 13 72. Nambari yetu ya mwisho ni 0718 924945. Ukipiga nambari hizo utawasiliana na Dr. Noni Ape pamoja na jopo la madaktari wake. Baada ya kusema mawasiliano na wapi tunapatikana, basi tuingie moja kwa moja kwenye somo letu la leo. Kama nilivyosema katika utangulizi kwamba tutaangalia kwa ufupi juu ya matatizo ya uzazi kwa wanawake na wanaume. Nimeona ni vema tuangalie kwa ufupi juu ya tatizo hili ambalo limekuwa ni kubwa sana na sugu miongoni mwa jamii yetu, ambalo limekuwa likikosesha amani katika ndoa zetu na hata kuvunja ndoa pia. Sababu za msingi ambazo zinasababisha tatizo hili lio kubwa ni pamoja na ulaji wa vyakula ambavyo si vya asili. Tanzania tumekuwa na kawaida ya kula vyakula ambavyo vimeshatengenezwa tayari na vimewekwa kemikali, jambo ambalo limekuwa linaharibu mifumo aidha ya mwanamke au mwanaume. Tatizo lingine upande wa wanawake kuharibika mfumo wa kizazi ni pamoja na matumizi mabaya au makubwa ya madawa ya kemikali ambayo Watanzania wengi wamekuwa wakitumia bila ushauri wa kitaalamu. Sababu nyingine ni maradhi kama vile maradhi ya zinaa, kisonono, kaswende, klamidia na magonjwa mengine yanayofanana na hayo. Lakini ni pamoja na magonjwa ya fungus ya kizazi, magonjwa ya bawasiri, uvimbe kwenye mfuko wa uzazi, mayoma au uvimbe kwenye mirija ya uzazi, lakini pia maradhi ya UTI ambayo yamekuwa ni mengi sana kwa Watanzania. Lakini pia kuna matatizo ya utoaji wa mimba. Wanawake wengi wamekuwa wakitoa mimba kabla ya kuingia kwenye ndoa, na hasa wanapokuwa wanavunja ungo, wanashiriki ngono uzembe, na hivyo wakipata mimba wakati hawajaingia kwenye ndoa wanaona ni vema kutoa mimba. Hili ni tatizo ambalo ni baya sana linaloharibu mfumo wa uzazi. Lakini pia kuna tatizo la uvutaji wa sigara, matumizi ya tumbaku na madawa ya kulevya. Ni mambo ambayo yanasababisha sana kuharibu mifumo ya uzazi kwa wanawake.
Lakini pia Watanzania tumekuwa hatuna kawaida ya kujiandaa kikamilifu kabla ya kuhitaji mtoto. Ili uweze kupata mtoto, unatakiwa ujiandae kwa mambo yafuatayo. Moja ni ulaji wa vyakula vinavyoboresha afya zetu, upande wa mama na upande wa mwanaume. Lakini pia kuhakikisha tunapima afya zetu, ili tunapogundua kwamba mfumo wetu ya uzazi, viazi vyetu vya uzazi vina kasoro, tuweze kutibiwa mapema. Hospitali zimejaa, lakini pia tuna maabara kila eneo, tuna vituo vya afya, tunashindwa kuvitumia. Kwa tunaomba au nawasihi wa Tanzania, muwe na kawaida ya kupima afya na kuweza kugundua matatizo mlionayo kwenye via vya uzazi kabla hamjaingia kutafuta mtoto. Upande wa wanaume kuna matatizo kadhaa ambayo yanasababisha wasipate watoto. Nasema haya kwa sababu wanaume wengi tumekuwa tukitupia lawama kwa wanawake kwamba wao ndio chanzo cha kutopata watoto. Lakini tukumbuke kwamba hata sisi wanaume tuna madhara kwenye via vyetu vya uzazi ambayo yanaweza kusababisha tusiweze kuzalisha. Kwa hiyo kwa mwanaume ni pamoja na magonjwa ya UTI, lakini pia uvutaji wa sigara na matumizi mabaya ya madawa ya kulevya, lakini pia magonjwa ya UTI, magonjwa ya zinaa kama vile nilivyosema, kaswende, kisonono na magonjwa mengine yanayofanana na hayo. Kwa hiyo la msingi, ili tuweze kupata watoto, ndugu zangu wa Tanzania, na wasihi tuepuke hayo niliyoyasema. Tunaepukaje? Ni pamoja na kutumia vyakula vya kurutubisha miili yetu, lakini pia kuepuka vyakula vilivyosheheni kemikali. Lakini pia tuwe wepesi wa kwenda kupima au kuchunguza afya zetu kila wakati, ili kuboresha afya zetu kabla hatujaingia kwenye ndoa na hatimaye kutafuta watoto. Tukifanya hivyo, ndugu zangu, tutapata watoto bila matatizo yoyote. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa wote mnaonitazama, mlionisikiliza. Naomba tuzingatie haya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.